Langata oye. Kwa majina ni Benjamin Gathiro Mwangi, Member of Parliament, Embakasi Central Constituency. Na sisi tumejipanga na hasra. Langata je. Langata mmejipanga. Mmejipanga vizuri. Tunataka tuseme hivi. Hayo viongozi wenye wanajifanya watatumia vijana kuenda kuleta vurugu kwa mikutano. Tunataka tufanye nini? Tuwakomeshe. Si ni kweli? Na tuwaambie chemo niu wenye mnatumia nani? Vijana kuvuruga mkutano. Asante.